ericomondi to start now undermining my efforts. And when the Kenyans are having a lot of trust in me, you see? So putting like wabunge wasaliti. Eh, na wewe umeenda ukanua hiyo kabiji hiyo sukuma ukapatia wamama watapatapae alafu unajifanya unawapiga sijui unafanya nini, hiyo ni vipindi ya kutafuta. The video, naona watu wengi wako saidia Eric, wanasema what he did was right. No, wacha wale, hiyo Eric hiyo ni vitu zake. Wale wenye wanasema oh ati oh Peter Salasya sijui, unajua mimi ni ule mtu, mimi I'm like a truthful man also, like because me I'm a truthful youth. Mimi nda, I will say the way it is. Kama tumeona umefanya video, ericomondi alidemonstrate leo pale parliament. Then kidogo kidogo, tukona MP Salasya amerecord video, umeongelelea kuhusu Eric, umesema acha vipindi za ufala. Yeah, like leo nimekuwa na, nimesimama in solidarity with the CO, those are clinical officers. Nimesimama na, inaitwa UHC, health workers, universal health. Healthcare workers, while on include health officer, clinical officer, laboratory technicians, tumekuwa na wale wanajiita nutritionist. So and we were looking at, because they have been moving all demonstrating, but I was there number one because they were true, because they have been on strike for 65 days. So today I stood with them in the solidarity and addressed the issues that they should be listened to by the CIA Ministry of Health plus the Committee of the Budget to the Health Committee to submit their budget so that we can pass. But now when as I was going around, I met with them, I saw something on the media and then I saw what they were doing. Where Eric alikuwa amechukua Jim Moga wakatapaka kwa hapa pale kwa parliament building alafu ametengeneza bangles ati wabunge wasaliti. So mimi nikajiuliza, wabunge wasaliti, we have not yet done the budget, tujafanya mambo ya budget. Budget ndio tunamalizia, hata inatembuliwa kesho, and then now ikishamaliziwa ndio public finance ikuje tujue now how is the executive president na timu yake wameplan aje with these economic advisors, wameplan aje to finance that budget. So it has not come to the parliament for us to discuss it. But now, unless maybe you are talking about, because now sahi, maybe you could be saying, ile yenye proposal ilitoka, because hii kutoka kwa wabunge. Sasa kuita wabunge, na mimi ni ukiita wabunge wa saliti, I'll be called among them. That we have not yet even seen. Na wabunge juzi, watu wa media, walisema Peter Salasya atoroke na hiyo bill. Na sasa wewe unataka kuniita wa saliti. Sasa na wewe mwenyewe, ujai simama kura. So ujai tangaza. So ukuje wende simame kura. Then ukuje sasa ufanyie vipindi huko. Because now, hiyo ilikuwa ni kama kuundermine our efforts. Kuonekana kama wewe ndio the only angel existing in Kenya. So Eric must also akifanya vipindi ajue pia sisi pia sisi we also don't want somebody to undermine like me. I'm a person who is going to be the president of Kenya. Wow. So if now you want to undermine me and put me together with other MPs, then now you want to kill my dream. And that is why I'm going to be the president of Kenya. And that is why now I cannot allow people like ericomondi to start now undermining my efforts. And when the Kenyans are having a lot of trust in me, you see? So putting like wabunge wasaliti. Eh, na wewe umeenda ukanua hiyo kabiji hiyo sukuma ukapatia wamama watapatapae alafu unajifanya unawapiga sijui unafanya nini, hiyo ni vipindi ya kutafuta viewership. Na hiyo tunajua. Ndio nikaambia jamaa yangu huyo, rafiki yangu, ya kwamba tafuta njia ya kutafuta vipindi. Lakini mambo ya kutumia sisi hati ya kwamba wabunge, alafu yeye mwenyewe akitaka kuwa Kenya, Mkenya mzuri, mwenye anaona, asimame atangaza, asimame president, ama asimame MP, alafu akuja afanyie hizo vituko zote. Saa hii ndio time mzuri ya watu kujua ya kwamba unataka kusimama kiti. Aambie wa Kenya, anataka kusimama kiti wapi. Alafu akishasimama hivyo, aanze kuambia Wakenya, mimi 2022 nitafanya hivi na hivi na hivi. Lakini sio kuenda pale, because at this time bonus attack the president mwenye analeta ile finance bill na kuambia watu wake wapitishe hiyo kitu. Bona una generalize. Yani is like umeona sisi ndio soft landing. Banaambia Eric bwana acha hiyo mchezo. Wewe acha mchezo, nakwambia focus on content creation, but don't
ama unless ambia ule mbunge fulani. Lakini usiseme hapa anasema pale apart from Peter Salasya. Lakini atoe hapo. Lakini ukisema wabunge lazima nitakurespondia yeye. Na mheshimu kwa sababu wabunge ni wengi. Na mwenye amezungumza ni wewe tu. Wengine wamenyamaza. No, mimi niko na nyota. Mimi niko na nyota ya kuwa president wa Kenya. Okay. Sasa nikiwa na nyota ya kuwa president wa Kenya, siwezi kubali mtu yoyote kuweza ku generalize. Aseme wa Kenya waanze kunihate mimi na wa Kenya wananipenda Kenya yote mzima. Sasa aseme apart from Peter Salasya, wa Kenya wote au bunge wengine wote ni wasaliti. Lakini sio mimi. Eh, mimi asiniweke kwa hiyo category because mimi niko na nyota. Na mimi maybe ndio nitakuja kubadilisha Kenya, utakuja kuangalia Kenya ikuje kuwa kama kama nini. Huko mbele sisi ndio the carrier of the future generation. Yes. And after I posted the video, naona watu wengi wako saidia Eric wanasema what he did was right. No, wacha wale hiyo Eric hiyo ni vitu zake. Wale wenye wanasema oh, ati oh Peter Salasya sijui. Unajua mimi ni ule mtu mimi I'm like a truthful man also. Like because me I'm a truthful youth. Mimi nda I will say the way it is. Kama watu wanapenda au watu wenye wanachokoza wanasema ati mimi Peter Salasya ati mimi nimefanya makosa. Hao ndio watu wanafuata shakahola. Shakahola akikuja kama Makenzi au ndio watu rahisi kabisa ambao Makenzi atafanya waende ile msituni yake ile inaitwa nini? Inaitwa Shakahola. Waende pale alafu waseme Makenzi amesema ukweli, twende tufanye fasting alafu twende tukufie huko. Hawezi waka reason outside the box. So kumaanisha Eric ana mislead wa Kenya. Eric sasa Eric aruko kama Makenzi. Oh. Ako kama Makenzi ambaye anataka kuandaa wa Kenya kutumia blackmail. Alafu for on his own benefit. Ya kwamba yeye anafanya hivi, anatafuta pesa YouTube, anatafuta viewership, alafu yeye apate pesa na wale nao wanasema wanapiga makofi, wanaenda kufia huko. So ndio tunasema ule Mkenya, and Kenyans should be brave people. Should not accept to be lured anytime. They should wait. Saa hii ndio tumeuliza juzi nimekuwa kule Kakamega. Nikasema president has cut cost. Budget cuts zimekuwa budget cuts katika budget za necessary cost 30%. Yeah. We want now to see ile finance bill ambayo inakuja na high taxes, inakuja on what basis? Eh? Inaenda ku take care of what that is needed. And that is why even I asked even the CS of the finance should come even in the parliament and explain what were the cons, pros and cons in a finance bill of last year, so that now we can have confidence in the finance bill that they want to bring before the parliament. Lakini huyo mtoto ambaye anaitwa Ericomondi nakutakwambia unakosa heshima kwa kijana ambaye kwa kuniwekea kama wewe unafikiria wewe unataka kudanganya sisi. Mimi ni mtu wa vipindi na huwezi danganya mtu wa vipindi. Mimi ni mtu ambaye mtu wa uwanja ya watu wa vipindi. Mimi ndio kingmaker saa hii wa vipindi. Naweza hiyo vipindi yako hiyo sasa saa hii imepitwa na wakati. Umesikia jeje nimesema? So una feel Eric should apologize on what? Should apologize by calling us public apology by trying to say that wabunge ama toe jina langu pale and I will not care about it. Yes, because sasa mimi kwa hiyo wabunge hao wote mimi ndio naongoza mambo ya publicity. Okay. And mimi ni kimeka statement Kenya wote itasikia. Umesikia jeje nimesema? Yes. Nimesema kwamba sasa hiyo wabunge wote hakuna mbunge ambaye anaweza nifikia mimi kwa kiki. Mimi ndio naongoza mambo na pesa. Na kwa pesa? Ah, pesa hata pesa mambo imeshaanza kujoroka tu vizuri. Wewe usikuwa na wasiwasi mambo yenyewe. Okay. Kumaliza. Sawa.